Assalamu alaikum. Leo Mfumbili tarehe 30 ya mwezi 12. Ngasi sahanda na dakika 19. Inu takriban dakika mingomitsanu ranzi bwana Abdul Aziz yani para. Abdul Aziz mjini kwamba ni lewashiti itswa daho wa he le daho la kifaume la hewashiti mongozi mzima harumo wa fuma mji wa hengazichi mkizi mbele wa he sheikau mwuko zensi huzinu shivenu ha utsaha wake mkoonzi wa hoa wafuma mji wa hemasiwa hanipara hanambia ukaya haka utsaha ni kubali ni juze ukaya ezavira jana harumali jumba la hoa onruashe wa muroni wakaya bunjili wa laparwa nuwafuma mji wa hemasiwa inamna wajitikeleza wabiritendo ayavu boko shimsikitisha ndaye nuwananya madhamana itendo boko kwa jashijua kwa jarumu wazifanya nado utolwa ha Abu Haria wa Said Abdalla mtangazaji wa hele gazeti la Al-Watan yatolwa wanwa mtowa wa mwambi ya ukakana ujwa ukayavo balinu bunjilio la wafuma mji anima notable yeye mrumshe kana ujwa ukayavo Abu Haria Said Abdalla hende yavu kimtangazaji havehwa nele gazeti la Al-Watani yedi atolo waeche emana wakaya watangazaji wenji wanaume kabati mzima atolo. Ranzi jana sindami basi tihaiba FM basi sha ema gazeti radio washemeza walani shetendo aisho shilo kinyume ni nafasi ya utangaza ezibirao arjomba liberté d'informer shilo kinyume ni za haki za binadamu nadi unafasi na usawa wa mdumishi wa ufanye hazi ya hahe sawa na mdumume rishemeza hata harumiki milaya hatu ilo tibu njiliyo woko kalijaju juo kamrumushe ya dumiziwa mrumushe ya soma ehazi yahe ya kubaliwa ukaya ya ujo hazi yahe ya vehwa nele gazeti la ahe wawodu wa wenyi huamba ukangarebe homru kava ya vaya henamna astahiki mimi binafsi kandumili jana tishemeza tilani tsemba wakati jamu na ijoka njema ema dhamana wajitekeleze wambi uka ikawala ndawa utinda waleanisha itenda bahi bwana Abdul Aziz hanipara leo yohaki ikawa nduwa tamu kwa armwa gazeti, radio, media wa watahe watekeleze maonea hao uhusuli zuambilo hawa kaziwa abonge gamzi tekelezo wa wajau tiambia mheshimi wa Abdul Aziz ukaya ijoka njema ititoshe ukaya haniwaswili haula udhoma na wa hangu haiba FM
Chaijo kanjema tsena ya waswili radio tele ama gazeti zenongozinu zikio banufu owandu wansipili chitekeleza uruma chitekeleza emaoni ne alama kaulu ya Mheshimiwa Abdulaziz. Wassalamu alaikum.